Platform Show. Platform Show. Bon, wandugu wapenzi, amjambo. Hii video ni message yenye mimi nafanya kufikishia Kiriku. Kiriku akili. Nisikilize mzuri mdogo wangu. Mbele nianze. Na kuomba kwanza usifanye hata kipindi moya, hata na journaliste huyu umoya. Na kama ulishafanya hata ushafanya kipindi, ongea nao waambie vipindi wasiviposti. Unajua nini nasema kwanza vile. Jo, wakati uliingia Mbantu Boy, hawakusaidiaga kukufanyisha vipindi juu upate fasi kwenye utapata msaada. Lakini wakati barua inatoka ya kusema kontra yako iliisha, bata kutafuta juu wakusikilize au waingize pesa. Wanisikilize. Neno ya pili, kwa nini Mr. Champagne unakia mpatia Kiriku message kwa internet unashindwa kumtafuta yeye mwenyewe? Na hiyo vile watu wanaviongea, kama uko unataka kumshauria nini na nini, kama kuna message yake mtafute, uikale na chini ndio muongee. Tuko basani, tuko ba artiste musicien, maisha yetu ni kwa internet, tunaishi ajili ya watu. Maisha yetu inapita mikono ya watu, maisha yetu inaongelewa mu watu. Na kila matatizo yetu yote lazima tuipitishe watu. Watu sikie, tuko watu wa televizion, tuko watu wa internet. Na mimi nadhani maisha ya Kiriku yote haifichikaki, anaiongeaka wazi. Kuma emission kubipindi kunyimbo yake alitoa aliimba kila kiote sana mbote mnavijua. Sasa ile kuongea mko naongea wao mtafute hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, haina maana. Na kama mimi naongea hapa ni juu anisikilize, watu munisikilize, sawa. Swat kama koko batu yuko wanamshauria nao wanisikilize. Ndio maana mimi naongelea kwa internet. Watu msifati minute, msifati madakika. Kikubwa bieni kuna ongea ndio vya maana. Okay. Naanza. Kiriku, barua imetoka. Eti kontra, mkataba umeisha. Lakini hamuko renouveler kontra. Kwa nini mimi na interesse na Kiriku? Johnny si interesse na Double J? Swali na kuya pale. Acha nipatie jibu. Kiriku na interesse na wewe. Juu maisha yako wewe mwenyewe ulitangaza. Kwani sikiza mdogo wangu. Maisha yako wewe mwenyewe ulitangaza kwa internet na ukaifanyia mwimbo. Double J shawahi kusinye mkataba mwingine nani label mwingine label. Mbatu Boy ni mara ya pili sasa nyona ingia mlabel. Wewe nadhani ndo mara ya kwanza. Afu kitu Kiriku kenye kianifanya ni kushaurie. Sawa. Juu najua mimi. Najua upendo enye fariazi kuna kwako. Mimi najua upendo nye Fizo Farias iko na kwako. Kwa nini unakatala ku renouveler contrat? Kwa nini? Nani alikushauria ukatale ku renouveler contrat? Awali ziko zinasemewa mjini, oo sijuu waliwafukuza. Sio yaseme mulikataa kwa renouveler contrat. Ok, sawa. Batu wanaongeaga 70 ans. Ok, ikikuwa kweli, sijui ikikuwa kweli kama bali kufukuza, kwa nini unakubali wakufukuze?
na kwa nini walikufukuza? Makuta anambia tu fanye yaze lilamuka tu asubuhi. Wale, wewe kilikutoka. Wale, futa, wale, kamata mtu yako, toka mbantu boy. Acha ni kukumbushe kitu. Mdogo wangu, unajua dunia hii sio mbaya. Ila watu ndo wabaya. Watu wa dunia ndo wabaya. Na sio kila mtu yuko pale juu kukupenda. Kitu kio unapasha kumbuka. Sawa. Na utie mu kichwa chako na mu akili yako. Wakati unaingia mu bantu boy. Sawa. Faka zana ukamata mu mikono. Mbele upaingie. Ulipita fasi ngapi? Ulifata watu wangapi? Jua kusaidie. Ujulikane mu Burundi kama msanii, kama rapa, na mu dunia leo wakujue. Fasi ngapi ulikosha pita? Lakini kila mtu anakukwepa. Nikwambie jua nimekona kukwepa. Ulikuwa kuna jina. Kipaji uko nacho. Lakini jina ulikuwa kuwa nayo. Nyota uko nayo. Nenye Mungu anapatia mtu. Lakini kwa kusema nyote yangae. Sawa. Kuna mtu anafanyaga juu yangae. Kwa kusema ujulikane kipaji chako watu wakione. Unapitia yako wa mtu fulani. Anakusaidia ili ile kipaji iende. Unaweza kuwa na kipaji kama una mtu wa kusaidia kipesa. Bure. Unaweza kuwa na nyota kama una mtu mwenye anakusaidia yule nyota yako iangae wala itakate wala ipite. Bure. Sisi wote binadamu kwa kusema tupate tunapitiaga nyuma ya binadamu wengine. Mungu ndiye anakupatia maisha. Sawa. Lakini kwa kusema Mungu akupee maisha unapitia kwa binadamu wengine ndio unapata hiyo maisha. Kila mtu iko na shida na mwingine. Na hiyo watu wa dunia watakufuata, watakwambia uko na etoile, uko na succès, toka sasa kule. Hivi na hivi, hivi na hivi. Tonton. Tonton. Fanya angalisho na batu ya dunia. Jua nini baki ya kuambia mbele kama kuna etoile, sawa? Kama kuna nyota wala kuna kipaji. Zamani au yengea mbantu boy, jua nini bakukuyaga. Bana kuya jusha kwa ndani mbantu boy, unakuwa na sikse, batu wanakujua, sawa? Unapendwa? Ndio wanakuya sasa. Kitu kingine, fanya angalisho na sikse, sifa. Kuna hawa shabiki unaonaga. Banakia wana komante pale maneno mengi. Na kupenda, we njo namba, we njo hivi na hivi. Unaweza ile komante, isikuwa na kubeba muda. Isipimaki, banasema kila siku. Control sikse, ila sikse siku control. Uko na miaka ngapi mbantu boy? Sasa ni miaka 2. 2 tatu, si me trompe. Bado jakawia. Mwe na muda mdogo sana pana. Ukingaliki mtu ambaye unahitaji kubaki hapo muda mrefu. Tumika. Acha pupa. Acha pupa. Kiliku. Acha pupa. Hata ufanye mwaka mzima autoi mwimbo ya mpya. Sawa. Tulia. Tulia. Usiangalie kwanza ile nyimbo yenyewe unatoa. Sawa. Angalia kwanza gisi unaishi. Sawa. Gisi unabana kushika. Hakuna binadamu mwenye kumwema. Bongo. Binadamu mwa dunia hakuna binadamu mwenye kumwema. Na Yesu alikuwa mu dunia lakini alikuwa anaenda jitakasa mbele aanze omba, mbele aanze ongea na Mungu. Alikuwa anaenda kujitakasa kwanza. Jua na yeye kama iko mwa hii dunia lazima atatenda vibaya tu. Iko mu dunia. Uko kwa Farias najua. Farias sio Mungu.
haiko tu yenye utakuwa tenda mema kila siku, mema kila siku. Anaweza akakosea na yeye ni binadamu. Juna yao mwe wa binadamu unakuwaka kidogo, sawa, una sababu mema, unaanza ona tu vile yenye pete bali kufanyia kabla kufanyia kaigai kadogo tu ndio unaona. Na kwa sababu nikapataka hivi na hivi, hivi na hivi. Tonto. Kuko batu banaishi. Mtu anaishi kwa baba yake. Mama yake swata shakufa wala nyumba ya mama yake na baba yake ishaisha, baba yake akaoa mwanamke mwingine. Anaishi na baba yake mwenyewe, sawa, alimuzala. Lakini akikwambia kisa anaishi, unaweza kulia machozi. Kuna batu wanaishi kwa grand frère yabo. Kwa nisikia. Kuko batu wanaishi kwa grand frère yabo. Kaka moya, mama moya, toka nitoke. Lakini kuna kisa anaishi na bibi ya kaka yake, unaweza kulia machozi. Maisha ni kupambana. Objectif. Dans la vie, c'est l'objectif. Funga. Funga hapa. Kama tukuganye maisha. Funga hapa. Funga hapa. Nikikwambia funga hapa na maanisha nini? Acha kusikia sikia. Sio kila mtu anakupenda. Sio kila mtu anafurahia kuona pembeni afariazi. Sio kila mtu anafurahia kukuona pale pembeni afariazi. Ndio maana nakwambia funga hapa. Nikikwambia ufungi hapa ni nini? Itakusaidia usiongei sana. Juu ukiongea sana, habari itaenda. Batu watakusikia, bale bale batu, njo bataenda peleka habari na kuchonganisha. Kumbuka mtu mwalikukumbuka wakati haujakuwa na kitu. Wanisikia, mtu mwanakupatia $100 wakati hauna kitu. Sawa, ni tofauti na mtu mwenye anakuletea $1,000 na ulisha kuwa na $100,000. Ule mwenye kupatia hiyo $100 ya kuwa na kitu alikusaidia, akutegemea kitu nyuma yako. Jona yao na kitu. Lakini mwenye alikupatia ile $1,000 na ulisha kuwa na $100, ni juu shakona ile $100, nyoma analete ile $1,000. Kuko interest fulani anataka kwako. Ni kama wewe gisi uko pale. Fariaz alikukamata, hakuna mwana kujua mumonde ya muziki ya Burundi na dunia. Akakukamata kwa roho ya upendo. Akakuweka pembeni yake. Kutakuwa wengine sasa na kuja juu shakona kuna peko pembeni ya Fariaz. Basha kuona unatoa mwimbo, Fariaz anaiposte na sambaza huku na huku na huku na huku na huku. Sawa. Ndio naomba na kesa sasa kuku. Kesa maneno sasa. Unaona? Huku na nyota. Pale vile vile bana kubana, bana kufanya hivi na hivi, bana kufanya hivi. Tonton, fanya angalisho na watu ya dunia. Faites attention. Mdogo wangu nakuambia na kukujidia. Fanya angalisho na watu ya dunia. Wata kwambia ushakuwa, toka sasa, fanya sasa na wewe yako, nini na nini? Miziki. Miziki. Iko na sekre ingine. Iko na sekre ingine. Kivyangu. Kikumudu wawe kutoka mbatu boye jene. Kama ni kweli bali kufukuza. Wendi, nomba msama. Josha wina kupati. Toka kwenye uko, acha kusikia batu. Wendo msama. Tena fanya haraka. Kama wali kufukuza. Na kama wali kufukuza, kuna makosa ulifanya. Jikerebishi. Jifanye rofa tonton. Jishushe. Jifanye rofa. Acha kusikiliza watu. Please peti yangu. Acha kusikiliza watu. Jifanye pumbafu. Kikubwa pambana na maisha yako.
kuwa wewe peke metre wa maisha yako. Acha kusikia watu. Na kama sawa, ulikatala njoo ku renouveler contrat. Sawa. Uende renouveler le contrat. Bakia ku bantu boy. Muda wako wewe kutoa ku bantu boy jenea. Itia. Mimi ndio ninakwambia. Basi kudanganya sema maisha ya mtu iko mikono ya Mungu. Ndiyo sikatali. Lakini usisahau kama maisha ya mtu juu ganye mbele uende mbele inapitia kwa mkono ya mtu. Kila mtu mwa maisha basi kudanganyaki. Kila mtu kuna bezio na mtu mwingine. Kama baraka yako inapitia mikono ya Fariazi. Kimbizana ile baraka, usichezee baraka. Duniani sisi wenyewe binadamu ndio tunajaribiaka. Bana kuambia hakuna mtu mwenye Mungu aliumba mwa hii dunia kiteseka. Hakuna. Me sisi wenyewe binadamu ndio tunajifanyia tunakiaka haribu kila kitu. Tunajikuta tunaanza teseka. Sisi wenyewe ndio tunajiuiaga hiyo baraka ya mkuu wa Mungu kutokana na matendo yetu. Kiufupi. Nishaongea vitu vingi choka jam 6 minutes. Sitaki kuongea vitu vingi sana. Naishia hapo. Kiufupi mdogo wangu, sitaki kujua oh nilikuwa nateseka hivi na hivi, oh sijui hivi na hivi, oh kutoa clip inakuwa hivi, oh kufanya hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Jisamfute na hivyo vyote piti yangu. Jisamfute. Objectif. La vie c'est l'objectif. La vie c'est l'objectif. Quelle que soit la difficulté on osa ka fréquenter, c'est normal, c'est ça la vie. Mungu nyona ya pokuwa. Mungu anisikia. Mekumbuka Fariazi. Alikutoa wapi na anakufikisha wapi. Sio yeye ndio Mungu. Fariazi sio Mungu wako. Lakini sawa, nakwambia tu wewe kumbuka tu bwema. Acha kusikia batu. Miziki kuna secret mingi. Miziki kuna secret mingi, kuna basanii hapa basha fanya biko na makariere balifanya miziki des années. Bako wapi leo? Fanya angalisho. Messi ndakupatia kasirika moya tu kenda kuachia ka mwisho ni kwamba kama uko artiste musicien uko mu label kwa nifata wende na ordre ya label. Bana kutaka fasi fulani concert, acha pupa, acha haraka, acha tamaa. Acha tamaa. Natoka juu, balikuwa nitafuta fasi hivi na hivi na hivi, nifanye njoo kuna success pale. Njoo wale wanakutafuta, success kisha bata kutafuta. Uko nifuata. Acha pupa, acha tamaa. Mimi nakupatia tu siri ni moya. Kwa na joke pena ba fan tu. Mashabiki ndio jiokipe nao. Na yuko na mashabiki mabulaya huku na huku. Ongea nabo, basogeze karibu yako. Ukikuwa na shida kitu kuna waambia kimya kimya. Ewa niko shida ya nilio kinipa shida kununua kiatu. Ongea na mashabiki wako. Niko shida ya hivi, ongea na mashabiki wako. Wale mashabiki bale ba control. Kuwa nao karibu. Ba maitazini, ba mafrancais, ba wapi Londres, ba nakupendaga. Kuwa na ongea nabo karibu. Mibingine vyote acha pupa. Pambana. Tengeneza ile jina yako ikue kubwa. Hata tengeneza hata miaka 6 7. Tengeneza huko kabisa. Kamata bafano wakamate bote hapa mu mikono. Gisuko pembeni na Fariazi. Bale bafana bote bafizo. Bako na confiance na wewe 100%. C'est ça. C'est ça l'objectif. Tonton, c'est ça l'objectif. Travaille d'abord. Tumika. Fanya ta chanson 12. Ata chanson 30, ata 40. C'est ça l'objectif. Sina bingi ba kongea ba balinsikia mubaya mtanisame. Me, ndo vile mdogo wangu. Merci beaucoup. Platform Show. Platform Show.